السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولي يوتي تنمشكرو من يزمونه سبحانه وتعالى نا نغزانغو نويزي كسيما فراها نكوبة سانا leo tena tupo katika muendelezo wa masomo yetu, lakini somo la leo tunakwenda moja kwa moja kuzungumzia kinga ya mwili. Yani wewe mwenyewe mwili wako uwe na kinga. Tushazungumza kinga nyingi sana. Kuna kinga katika majumba za namna mbalimbali tumeelekezana, lakini leo sasa nakuja kwako kuelezea kinga ya mwili wako. Lakini kinga hiyo ambayo nataka kujulisha leo ni kinga ambayo mchawi atakapojaribu kufanyia uchawi katika mazingira yake ya kichawi, basi mchawi huyo anaweza akapoteza maisha yake mwenyewe. Yani kifupi tunasema mchawi atakayekufanyia uchawi ujue kajiroga mwenyewe. Maana yake ni kwamba ataharibikiwa yeye mwenyewe. Na kama uchawi wake anakusudia kukupoteza maisha kwa maana ya kukuua kabisa, basi yeye mwenyewe maisha yake yatakuwa yapo hatarini kwa maana ya kujipoteza mwenyewe. Lakini kinga hii ni kinga ambayo ya vitu vidogo vidogo sana. Vitu hivi vidogo vidogo mwingine unaweza ukatajiwa kwa akili ya kawaida, unaweza ukajikuta akili inakataa, eh? Kwa maana ya kwamba unaweza ukajiuliza, jamani hata hiki pia? Hapana, ndivyo ilivyo hivyo. Kwa maana wewe unawezekana ukakidharau kitu kwa sababu una elimu yake, una siri yake, hujui vitu vyake, lakini ni kitu ambacho kina mambo mengi na kina maajabu makubwa sana. Sawa? Kwa hivyo kama ilivyo, ipo siku tutazungumzia vikokoto vya barabarani, kijiwe, eh? Ukikiona unakiona cha kawaida lakini kina siri. Kwa ipo siku Mwenyezi Mungu akitujalia tutazungumzia. Lakini pia vile vile leo kama nilivyokuambia tunazungumzia kinga. Lakini kinga hii ni kinga ambayo ya mwili. Kinga ya mwili wako. Ufanye nini ili uweze kukinga mwili wako? Aidha wewe, watoto wako, familia yako, au wewe mwenyewe inawezekana umeajiriwa huko mazingira ya vijijini. Kuna baadhi ya vijiji vingine watu wanapata shida, mtu anapata tabu, analogeka, na sio vijijini, hata mijini pia. Kuna sehemu zingine watu wanalogwa kweli kweli. Mtu mpaka anakimbia anatafuta hata uhamisho kutoka sehemu moja peleko sehemu nyingine kwa kuogopa uchawi, kwa namna moja ama nyingine. Sasa hali ya namna hiyo ikikumba, ndugu yangu, usipate tabu na kuelekeza njia hii itumie. Na si hivyo tu, hata katika maisha ya kawaida yale, wewe unaamua kwenda sehemu, basi njia gani ufanye ili uweze kujikinga mwili wako. Usichezewe chezewe, sio kidogo tu, tayari uchawi ushakupata. Ifikia tu mtu apate tabu, apate shida, sasa kidogo tu tayari ndio utakuta mtu yeye kila siku analogwa yeye, kila siku anapata shida. Ndugu yangu, njia hii ichukue, usidharau, itakusaidia. Tunaelekezana haya ili kila mmoja aweze kujisaidia, ili kila mmoja aweze kuishi katika maisha ya amani. Ndio lengo hilo. Amani inatakiwa, amani uwe na amani zidi ya wachawi pia, wasikuweze. Wachawi nao wana hatari sana, wanga mtihani sana nao. Kwa hivyo ndugu yangu, niko na wewe leo, tafuta vitu vitatu. Cha kwanza kabisa, tafuta yale matunda ambayo yanaitwa tulatula, mandulele yale, matulatula yale. Chukua mengi kwa kiasi utakachoweza, kwa kukuelekeza hapo unaweza kuchukua hata kama 20-21. Lakini kisha ukishapata hizi tulatula, hizi tulatula zina majina mengi. Tulatula ndio inaitwa tunguja, tulatula hii inaitwa mtungue, au mtungua adui. Hili ni tunda ambalo peke yake mti wa tulatula una hatari kubwa sana. Lakini leo sitaki kuzungumzia sana tulatula kwa kuzama, ila zungumza katika upande wa kinga. Na somo la tulatula, ukifuatilia maajabu ya tulatula, nishalizungumza sehemu ya kwanza. Kwa hiyo utachukua tulatula, lakini kisha baada ya tulatula chukua mabunzi. Ni ukichukua mahindi yale, ukishatoa zile mahindi pale, lile linalobakia lile ndio linaitwa bunzi. Sawa?
mabunzi. Haya mabunzi vizuri zaidi upate yale mabunzi ambayo kama watu wametupa tupa, sawa? Wewe agizia tutafutieni mabunzi. Utapata yale mabunzi. Maraki na kuelekeza kitu siye kifunguo, siye kufuli na kufungulia kabisa. Pata yale mabunzi ya kuokota. Lakini kisha vile vile cha tatu tafuta, kuna dawa inaitwa mwavi. Mwavi au kiapo au kishinda wachawi. Kuna mtu unaitwa kishinda wachawi au mwavi au kiapo. Hii ni dawa ambayo ina uwezo wa kumtamkisha mtu uchawi kama yeye ni mchawi, akakiri kabisa kama ni mchawi. Lakini hilo sielekezi leo, tutakutana katika somo maalumu nitakalozungumzia mwavi peke yake. Lakini leo nachoangalia, tunaangalia katika upande wa kinga tu, kwa maana vitu vitatu chukua. Cha kwanza narudia tena, upate turatura, tunguja zile. Ndugu zangu wa Zanzibar kule zinaitwa tunguja. Upate tunguja. Lakini pia vile vile kwa wengine wanaita tura. La pili upate nini? Upate mabunzi ya kuokota. Ndugu yangu, wewe hujajua faida za mahindi tu. Ule unga wa ugali ule, ule unga wa ugali, mahindi yale. Unga wa dona ule, ule unga ule. Subhanallah. Una siri nzito na faida kubwa sana. Lakini leo hatuambiani, darasa la leo sio kuzungumzia mahindi, ila nazungumzia mabunzi. Yale mabunzi yale ambao mahindi yashatolewa, lile bunzi lenyewe sasa lile. Nini cha kufanya? Hilo ndio ambalo leo nakusudia kuelekeza katika upande wa kinga. Kwa hiyo unachukua turatura, kisha unakuja unachukua mabunzi. Mabunzi ya kuokota Kisha unakuja unachukua kiapo, mti wa kiapo. Na namna ya kupata kwenye maduka tu ya madawa ya asili, unamwambia nataka kiapo, dawa ya kiapo. Hii kidogo ndio itakuwa ni tabu kupata, lakini hii turatula na mabuzi unapata mwenyewe. Lakini hii kiapo ndio kidogo inakuwa lazima uende kwenye maduka, au kama unaojua mti wenyewe unaweza ukaenda ukauchuma. Baada ya hapo, ukishapata vitu vyako hivyo, viweke katika chombo cha udongo. Chombo cha udongo kwa maana ya chungu, au kama kuna sufuria pia ambayo ya udongo, sawa? Weka hivyo vitu vyako humo. Mwavi, gome la mwavi, weka humo. Kadhalika mabunzi, weka humo ndani. Kisha vile vile na nini? Na matulatula, weka humo ndani. Ukishaweka, weka juu ya jiko, maanake weka jikoni. Usitie maji. Unaiunguza, lakini zikiwa ziko ndani ya chungu. Utaunguza zile mpaka zitaungua. Baada kuungua zote, mpaka zitakuwa zimeungua, ungua kabisa kabisa. Ukiona hata zimeungua zote, utatoa, utaanza utaiacha ipoe, utatengeneza unga, utaponda poda ili iwe unga. Maanake sasa utakuwa ni unga mweusi. Huu unga sasa tayari kuwa ni kinga, unaweza ukaitumia. Utaweza kutumia katika njia mbalimbali. Njia ya kwanza, ukitakusudia kwa ajili ya mwili wako, unaweza ukaweka kwenye mafuta yenye asili ya maji. Mfano mafuta ya alizeti, au mafuta ya zaituni, sawa, au mafuta ya ndimu. Unachukua unga wako kidogo kijiko kidogo, weka mule. Ukishaweka mule, yale mafuta unakuwa ni mwenye kupakaa. Kitendo cha kupakaa kwako tu, mchawi hawezi kukuchezea. Na akijaribu kama umepakaa usiku, wakati wewe umelala, akakufanyia uchawi, uchawi huo utamuumiza mwenyewe. Hii ndugu yangu ni mujarabu, tumia uone faida zake. Lakini tunaelekezana haya, tunajua kwamba kuna wengine wanalogwa bila sababu, watoto wadogo. Wanaumizwa bure. Sasa njia gani ya kuwanusuru pia? Ni tunaelekezana hivyo, inawezekana ukafanyia kazi ukamnusuru mtoto wako, wewe mwenyewe, jirani, nani. Ndio faida zinapatikana hizo. Kwa hivyo njia ya kwanza ni hiyo. Lakini njia ya pili unaweza ukatumia, kwa maana ya wale ambao wanaotumia, unaweza ukajichanja alafu ukapaka, sawa, sehemu maalumu kabisa kabisa.
Na hii hapa ndugu yangu ni darasa ambalo ni zito, lina mambo mengi na lina vitu vingi sana. Hususan unapozungumzia kuchanja, mwingine anaweza kuanza kuhoji kwenye fikra zake, kuchanja tena inakuwaje hivi? Hata ukitaka kufanya chuku kutoa damu lazima mtu achanjwe. Kule kuchanjwa inategemea unawekwa nini. Sawa? Unawekwa kitu kibaya au kitu kizuri. Ubaya wake kile kitu unachowekwa. Kama kule kuchanjwa kwako kwa ajili ya uvimbe ili upaka iwe dawa, hilo si tatizo. Kama kule kuchanjwa kwako ili kwa ajili ya dawa iingie ndani, si tatizo. Kipimo chake ni kama kipimo cha sindano. Ndivyo, hii imekaa hivi, mradi dawa ingie ndani kwa namna moja ama nyingine. Unielewe vizuri wewe. Eh? Na unachokusudia kwa maana dawa inafanya kazi kwa uwezo wa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado niko hapo. Kwa hivyo, hii ni njia ya pili, unaweza kutumia hivyo na mambo yakawa mazuri. Lakini njia ya tatu, unga wako huu unaweza ukaufunga katika vikaratasi au vilailoni au ukaweka kwenye vichupa vinne. Baada ya kuweka kwenye vichupa, alafu weka katika pembe nne za nyumba, pembe nne za chumba chako, pembe nne za eneo unalolitaka. Eneo hilo akifika mchawi atapata pigo kubwa sana. Hivi vitu vinne. Lakini pia kwa faida, wako watu wamelogwa matego. Kuna mwingine kalogwa tego, sehemu zake za siri hazifanyi kazi. Kuna mwingine kalogwa tego, mguu umevimba. Kuna mwingine kalogwa uchawi wa tego. Tukizungumza tego ni uchawi hatari sana. Basi moja katika tiba yake ni mchanganyiko huu niliokueleza. Kwa hivyo unaweza ukatumia mchanganyiko na ukakusaidia kwa matatizo ya tego. Sawa? Tumia na usiwe na shaka. Sio vitu vya kujaribu, unatumia unajitibia. Sawa? Lakini pia vile vile una matatizo wewe ya kulogwa sana, pia tumia ndugu yangu. Ama kwa haya machache, mie ndugu yako Mwalimu Suleimani Ngusura nakupa darasa hizi nikiwa jijini Dar es Salaam katika maeneo ya Buguruni Malapa, mtaa wa Gulamu, nyumba namba 19. Buguruni Malapa, mtaa wa Gulamu, nyumba namba 19. Vituo vyetu viko vingi. Tuna kituo Tabata Kisiwani, tuna kituo Buguruni Malapa, tuna kituo katika mkoa wa Tanga, na hivi punde tunatarajia kufungua kituo kingine Dodoma na kituo kingine katika ardhi ya Zanzibar insha Allah. Kwa ndugu zangu wa Zanzibar, tutafungua kituo, nitawajulisha kwamba kituo hicho kiko maeneo gani. Na ndugu zangu wa Dodoma pia nitafungua kituo huko Dodoma, pia nitawajulisha kiko maeneo gani insha Allah. Lakini kwa sasa ni hizo sehemu ambazo nilizokuwa nimekutajia. Ama kwa kupiga simu, kwa mawasiliano ya simu, kwa kunipigia wakati wowote, muda wowote. Lakini uwe na uvumilivu kwa sababu simu zangu kupokelewa muda mwingine inakuwa ni ngumu kidogo kutokana na ubize. Nipigie kwa namba zifuatazo: 0716 447727. 0716 447727 au 0762664094. 0762664094. Kwa wale ambao watakohitajia huduma ya unga huu, akasema shehe na utaka uliotengeneza wewe, sababu huwa tulimaliza kutengeneza niliotengeneza mie, tunaufanyia visomo maalum. Sawa? Kisha baada ya hapo, pale utakapokuwa ndio unye kuhitajia, tutakutumia hapo ulipo, kwa maana ile iliyokamilika kabisa. Pale ulipokuwepo tutakutumia hiyo na itakusaidia kwa ajili ya kinga yako ya mwili wako, usichezewe kwa namna moja ama nyingine. Kinga ziko nyingi, kuna njia za visomo na kuna njia nyingine, tutaelekezana kwa namna moja ama nyingine katika madarasa mengine. Kwa hivyo kwa haya machache, kama uko nje anza na kodi namba, kwa maana alama ya jumlisha +255 716 447727 +255 762 664094. Hii ni namba ambayo ya Vodacom, ya Tigo ni +255 716
0744-447-27. Ni mie ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura. Karibu sana katika kituo chetu cha Buguruni Malapa mtaa wa Gulamu. Mwenyezi Mungu amejalia tumeanzisha programu ya dua siku ya Jumatano, tunawasomea watu dua ni bure, dua za kinga, na pia vile vile kwa siku ya Jumamosi na Jumapili ni dua kwa ajili ya kwa ajili ya mambo ya kuondosha majini pamoja na riziki insha Allah. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atujalie heri sote kwa pamoja. Asalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh.